Ripoti ya leo. Ripoti ya leo. Karibu sana msikilizaji katika ripoti ya leo. Bado tupo katika jioni ya leo, jioni ya kipekee kabisa. Unapotusikiliza popote, hakika tunathamini sana. Leo ni siku ambayo tunaendelea mbele zaidi na mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Thomas. Na leo ikiwa ni siku nyingine, tunafahamishana mengi zaidi. Kweli ambao ndugu zetu wanapita na wanayaleta kwetu, nasi tunawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tunaye mpendwa wetu, tunaye mpendwa wetu anaitwa Thomas. Na Thomas anasema, nimepata mwaliko kwa mara nyingine tena niende kwa huyo mama nikapate chakula. Hii ni mara nyingine tena naenda. Na nasema wakati huu nikiwa na maandalizi ya kwenda, na mpenzi wangu pia anataka kuniona. Tumekuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini kwa jinsi ambavyo nampenda, basi mimi nimekuwa mjinga mara zote na hata nimesamehe, japo bado moyoni mwangu sikuwa sawa. Lakini tafanyaje? Unaambiwa ni bora uendelee kuumia lakini uko naye kuliko kuumia wakati akiwa yuko mbali na wewe. Maumivu ya yeye akiwa mbali ni makubwa. Bora hata haya hapa kwamba namuona anaweza kaniambia maneno na kupenda baby akaendelea kunifariji. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mtu kama hajapita anaweza kaniona mimi ni mjinga, sina akili. Lakini ninachoamini katika masuala mazima ya mapenzi, hakuna bounce. Utakutana tu na engo fulani, unajikuta ufurukuti hapo. Ndivyo ambavyo kwangu na mimi ili nitokea. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Thomas. Thomas anasema, nimepata nafasi ya kwenda kukutana na hii familia kwa mara nyingine. Ni kweli kulikuwa na chakula. Kulikuwa na chakula. Tukapata nafasi ya kula chakula. Na mimi nikiendelea kuyasoma mazingira mapya zaidi katika familia hii. Na siku ya leo hawakuwepo watu wengi, walikuwa watu wachache tu. Nakumbuka kama watu wawili niliwaona siku ile ambao nilikuja kwa mara ya kwanza. Lakini kikubwa zaidi, huyo mama alikuwa muda wote yuko ana furaha tu, yani ana furaha sana. Na hata tukiwa hapa baada ya kumaliza kupata chakula, akasema nashukuru hata umekuja. Nikamwambia asante mama. Sikuwa na maneno mengi ya kumjibu huyo mama kwa sababu sijazoeana naye. Ni mama ambaye ametokea tu kunipenda, naona kama kijana wake, kama mtoto wake labda. Ni mama ambaye ni mtu mzima na anajiheshimu sana. Kwa hiyo zaidi ya kusema asante mama, sikuwa na mengi sana ya kusema. Basi tumekaa, lakini kazidi kumtazama binti yake ambaye ndo huyu ambaye inaonekana anamuumiza sana kichwa. Na leo naona yupo katika uchangamfu tofauti na mwanzo ambako nilimuona. Katika hali uchangamfu sana. Na naona ni kitu ambacho kilizidi kumfanya afurahi sana huyu mama. Lakini tukiwa bado tunaendelea kuwa pale, nakumbuka alikuja baba moja, baba mtu mzima na yeye, na alikaribishwa kama mtu maalumu hivi. Lakini naona alikuwa amekuja kumuona huyo binti, na hata akasema na maneno ambayo na mimi nikasikia, akasema nimefurahi binti yangu anaendelea vizuri. Nilishamwambia binti yangu haya nayo yatapita. Nimeshamwambia huna sababu ya kuendelea kulia. Nyakati za kulia lazima tuziache zipite. Maneno ambayo huyu baba alizungumza kumwambia binti. Na akasema zaidi, sisi tunakupenda sana. Sisi tunakupenda, sisi ndio familia yako. Wakati wengine hawataiona thamani yako, hawataona upekee uliokuwa nao, usiumezwe na wao kwa sababu hawakujui kiundani. Lakini sisi ambao tunakujua, ambao ndio familia yetu, sisi tunajua uthamani wako. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuhakikisha unarudi katika maisha yako, unarudi katika nafasi yako, unarudi na kutimiza ndoto zako. Haya ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu huu. Kukutana na watu ambao sio sahihi katika maisha, ukawaamini, ukaamini kwa kile anachokuambia ukifanye, kwamba ndio itazidi kufanya mahusiano yawe mema. Inaweza ikawa ndivyo au inaweza ikawa sivyo. Maneno ambayo alimwambia huyo binti, na tukiwa tunasikia hapa, nakumbuka huyo binti akasema, ni kweli baba, ni kweli moyo wangu umekuwa unaugua, lakini nawashukuru. Nyinyi ni familia bora, mmenifanya mimi
naendelea vizuri sasa. Nakumbuka huyo baba alienda na kumkumbatia huyo binti. Sijajua ame struggle kwa kiwango gani mpaka hapa alipo, japo mimi namuona yani bado. Namuona bado yani kama mtu hayuko sawa hivi. Lakini inaonekana kwa wao ni faraja kubwa sana ya kwamba anaendelea vizuri. Ilikuwa ni furaha kiukweli. Tulikaa hapa na kumbuka huyu mama akasema, "Nikutambulisha kwa binti yangu vizuri." Si ndio? Nikamwambia, "Sawa mama, hamna shida." Hii mara ya pili huyu mama alimuita binti yake na mimi nikiwa kwenye kiti tu nimekaa. Akasema, "Sasa niwatambulishe." Niwatambulishe. Akawa anamwambia binti yake, "Nimekwambia nimepata mwanangu. Si nilikwambia? Nimekutana naye katika mazingira ambayo nasema ni Mungu tu kwa kweli. Lakini amekuwa ni kijana mzuri, anafanya kazi." Na akanitambulisha kwa majina. Basi tukafahamiana hapo kwa utambulisho ambao mama aliutoa. Ikawa ni jambo la baraka tu na mimi kuzungumza mawili matatu na huyu binti katika muda huu ambao mamake ametupa utambulisho. Haya ni maneno anayozungumza ndugu yetu anaitwa Thomas. Wakati tukiendelea kusonga mbele katika ripoti ya leo ya EFM katika siku njema ya leo. Nini hasa ndugu yetu Thomas anatujuza zaidi? Basi leo tuna mengi kwa kweli, ndo kwanza tupo sala kwanza kabisa ndani ya ripoti ya leo hapa. Yes, bado tupo ndani ya jioni ya leo, bado tupo katika ripoti ya leo na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Thomas, unaweza kumuita Tom. Ehe, na hapo awali nilikujuza mengi ambayo ndugu yetu Tom akitueleza. Kikubwa zaidi anasema mpato utambulisho kati ya yeye pamoja na huyu msichana mtoto wa huyu mama. Tom anasema mamake alituacha hapa mimi pamoja na huyu msichana na tukayazungumza mambo mengi. Kikubwa aliniambia, "Umesomea nini?" Nikamueleza kitu ambacho nimesomea na sasa hivi unafanya nini? Nikamueleza kwa wazi kabisa kwa maniko kwenye kampuni moja. Hiyo kampuni nipo na jisikiza kidogo, si unajua tena mambo ya ajira nini. Nikajieleza pale na akaniuliza, una ndoto za kuajiriwa? Nikamwambia, kwa maisha ambayo nimekuwa nikiishi, nafikiri kwa sasa nahitaji sana, nahitaji nafasi ili kuweza kuweka mambo sawa. Kini siku za baadaye Mungu akijali basi na sisi tutasimama pia na vitu vyetu, lakini kwa sasa hivi bado kwa sababu wazazi wangu wamenibeba siku zote, kwa sasa hivi angalau niwape mapumziko kidogo. Akasema ni kweli. Akasema na mimi napenda kusoma. Ni maneno ambayo huyu msichana aliniambia kwa mara ya kwanza tu tunazungumza. Nikamwambia elimu ni bahari, yani haina mwisho. Kwa hiyo sawa sawa na shauku uliokuwa nayo, siamini kuna siku moja utaitimiza. Akasema ni kweli, japo sijui inawezaje. Nikamwambia kuna jambo ambalo linashindikana. Ni muda tu. Ni wakati tu. Lakini kuna siku litatimia. Hata mimi nilikuwa na ndoto ya kufika mpaka chuo kikuu. Lakini mazingira nikitazama sijui kwa mazingira ambayo nilikuwa naishi. Lakini Mungu ni mwema. Mapambano nikayafanya yakawa na nguvu zaidi. Nikiekeza akili yangu kubwa zaidi katika masomo na mpaka nikapata nafasi. Kwa hiyo katika ndoto ambazo tunaziangalia, kuna bidii hapa lazima tuifanye na kuifikia ni rahisi sana. Akasema ni kweli. Ni kweli. Naona kama kila kitu kwangu kimepotea. Nikamwambia pole. Naona kila kitu kimeondoka kwenye mikono yangu. Sina tena. Nimebaki tu na familia. Nikamwambia pole sana. Lakini mimi nikamwambia hivyo vyote ambavyo vimepotea pengine si vya thamani sana zaidi ya hivi ambavyo umebaki navyo. Ulivyobaki navyo ni bora zaidi kuliko hivyo ambavyo umepoteza. Akaniambia na elimu pia. Nikamwambia elimu ni bora lakini haina mwisho. Kwamba unaweza ukaona umuhimu wake na ukaamka na ukaenda kuitafuta elimu. Lakini uko na familia bora sana. Sio bora kwamba ina maisha mazuri. Ni watu wenye upendo sana. Na wanakupenda sana. Mamako anakupenda sana. Akacheka, akaniambia umejuaje? Nikasema najua. Sijafahamiana na mamako siku nyingi.
lakini toka nimemfahamu amekuwa akitaja wewe, akizungumza kuhusu wewe. Hata kuna siku tulienda hospitali, sikujua kama ni wewe ndo mamako ali ulimfanya aende hadi hospitali, lakini kumbe ni wewe. Kwa hiyo una familia ambayo inakupenda sana. Akaniambia, umesema unaitwa Thomas eh? Nikasema ndio. Unaweza kaniita Tom pia. Akasema sawa. Akaniambia, wewe mkabila gani? Basi mimi nikajieleza. Kila kitu akiniuliza mimi najieleza tu vizuri kabisa. Lakini inaonekana ni mwanamke ana vitu vingi kichwani. Na anaweza kaanza kuongea pointi fulani kabla hata hajamaliza akahama akaenda pointi nyingine. Akahama yuko hivyo. Yaani kwa muda mfupi tu ambao nilizungumza naye, Akaniambia wewe rafiki na mama wa karibu sana. Nikamwambia sio sana. Ila ni mama mwema na ana upendo sana. Akasema ni kawaida ya mama, anapenda sana watu. Anapenda sana kuamini watu pia. Lakini kuna watu wengine mama anawaamini sio watu wazuri. Ni watu wabaya. Nikamwambia poleni, lakini mimi sio mtu mbaya. Akasema sijajua. Sijajua. Wakati anazungumza pia macho yake yani hayatulii. Yani kama yako kwasu, yani hayana utulivu. Yani ni mtu ambaye ni kama kichwa chake bado kinaenda race fulani hivi. Yani unaongea naye kama hayuko sawa. Nikamwambia nimefurahi sana kukufahamu. Na mimi ni mwanzo wa kufahamiana, ndio mwanzo wa kuendelea kushauriana pia mambo mengi na kuzidi kujengana pia. Maisha ni haya haya. Hakuna maisha mengine. Na kwa sababu Mungu ametupa uhai, tuna nafasi ya kurekebisha yale ambayo tunaona hatukufanya sawa, yakatukosesha vitu ambavyo tulivitamani na kuzidi kutazama yaliyo mbele. Yaliyo mbele ni mazuri sana. Akatabasamu. Akaniambia, "Wewe ni mshauri na saha, unatoa mambo ya ushauri eh?" Hata nikacheka. Nikamwambia, "Hapana, kwa nini? Naona kama una mambo maneno ya hekima hekima hivi. Unaniambia mama amekwambia mimi nimekata tamaa eh?" Nikamwambia, "Hapana. Yaani mamako mimi zaidi ni hivi amenitambulisha. Sijazungumza naye zaidi tu nimekuwa nikisikia akikuzungumzia." Akasema, "Ah, sawa." Aliondoka baada ya mazungumzo hayo. Tena hata kusema basi mimi nashukuru labda hivyo kwamba haya siku nyingine yani ghafla tu vup akawa ameondoka. Kwa hiyo kwa sababu najua kwamba hayuko sawa haikunipa shida. Thomas anasema kwa sababu muda nao pia ulikuwa umesogea kidogo. Basi nikamwambia mama mimi nashukuru. Asante kwa kuendelea kuwa mama mwema sana kwangu. Mama huyo akafurahi. Akasema usikatae leo ofa yangu, naomba upeleke na gari. Nikamwambia asante. Akaniambia lakini naomba kama siku mbili hizo utapata muda, naomba tukae tuongee. Kuna kitu nataka unisaidie. Kila nikilala nikiamka naona wewe unaweza kunisaidia. Nikamwambia mama mimi? Kitu gani hicho mama? Kwa nini usiniambie hapa? Akasema mazingira sio rafiki sana. Hatuwezi kuongea hapa. Tunahitaji angalau tupate muda umetulia kidogo. Nikashtuka. Katika hali ya kawaida nikashtuka, yani mazingira gani tofauti hapa nyumbani? Sijui, lakini sijui mama anataka kuniambia nini. Thomas anasema nilipelekwa kweli. Nilipelekwa na gari mpaka geto unapoishi. Na nilimwambia rafiki yangu kuhusiana na hii out ambayo nimetoka. Lakini kikubwa nikamwambia, yani uwezi amini, huyu mama anasema siku mbili hizi nitafute muda tupate sehemu tuzungumze. Rafiki yangu akacheka sana. Akaniambia, "Wewe to usiniambie huyu mama akakuelewa." Nikasema haiwezekani. Haiwezekani. Huyu ni mama mtu mzima unajua. Akasema, "Kwani watu wazima wana nini? Kwani watu wazima na wao hawana macho ya kuona?" Nikamwambia, "Wewe, hivi unajua huyu mama binti yake huyu wa mwisho pengine age mimi naweza nikawa nimemzidi kidogo sana." Akasema, "Sasa unashangaa kitu gani? Sasa anataka mkutane mzungumze nini?" Tomo anasema, nikamwambia, "Huwezi hukumu. Ngoja tuone atakavyoniita, tutakapozungumza ni yapi tutazungumza, basi nitajua." Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Thomas. Wakati tukiendelea kusonga mbele,
Sipo ni kukumbusha kuhusiana na kile kiasi cha shilingi milioni 3 za Tanzania ambazo niko nazo hapa na ile buku yako ambayo uko nayo katika simu, basi fanya mchakato wa kufanya taratibu hizi ambazo nakueleza hapa, uende ukao wewe ni ule ambaye utatoboa kiulaini leo kwa kupata shilingi milioni 3 za Tanzania katika simu yako. Unaingia tu kwenye menu ya simu yako, unaenda pale chagua lipa bill, unaenda kuweka namba ya kampuni, unaweka 32 11 11, unaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, na unaweka kiasi cha pesa hapo shilingi 1000 tu za Kitanzania. Unakamilisha muamala hapo, ina maana unaingia moja kwa moja katika draw ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Siku njema ni hii, wakati ni huo kutimiza ndoto yako kupitia mshindo wa milionea, na watu wanatoboa kiulaini kweli kweli. Na leo ni siku nzuri sana ndugu yangu, siku njema kabisa. Fanya ile zoezi utanishukuru baadaye. Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ndugu yetu Thomas Tomo akiendelea kutujuza mengi katika safari ya maisha. Thomas anasema, mpenzi wangu, kipenzi changu Maria, mwanamke nayempenda sana. Nakumbuka aliniambia, "Tom, mbona kama nakuona hauko nomo?" Nikasema, "Kuna nini?" "Sielewi ratiba zako. Umekuwa na viratiba ambavyo acha sivielewi." Nikamwambia, "Maria, siwezi kuwa na ratiba ambazo zinza zikavuruga mimi nisikuone zaidi ya kazi. Labda tu kwa sababu ni kazi. Afu kumbuka niko najitolea. Wanaangalia vile na perform. Kwa hiyo kama nikianza kumismisi nikawa na excuses zikiwa nyingi, ina maana wataniona mimi sina sifa za kufanya kazi hapo. Ndio maana unaniona hivi." Nakumbuka nilimwambia maneno hayo Maria, mwanamke nayempenda sana. Tuliongea na tuliongea mengi. Lakini huyo mama alinitafuta. Yeye ndo alinitafuta tena. "Vipi leo?" Nikamwambia, "Nipo mama." Akasema, "Basi tukutane." Nikamwambia, "Sawa. Namtuma dereva akufuate hapo ulipo." Nikamwambia, "Hapana mama, nielekeze tu. Nielekeze tu mahali ulipo mama, nitafika hapo." Akasema, "Hapana. Nielekeze wewe, dereva aje akufuate." Basi sikutaka kubishana naye sana. Kweli alimleta dereva na mimi nikapanda katika hiyo gari na moja kwa moja nikapelekwa ambako mama huyo yupo. Tomo anasema, "Huyo mama alinipeleka maeneo tulivu sana, ni kwenye garden fulani nzuri sana, na nikamkuta pale anapata juice, na nilipoketi tu akamwita mhudumu, "Mpe juice kama hii, juice ni tamu sana hii. Mimi sipendi vitu sana vya kutengeneza huko na watu ambao siwajui, lakini hii ni nzuri sana, utaipenda Tom." Nikamwambia, "Asante mama." "Umekula?" Nikamwambia, "Nimekula." Akasema, "Hujala chakula kizuri. Hapa kuna samaki wa kuchoma." Akaniagizia samaki wa kuchoma pamoja na chips. Kwenye mambo ya msosi mimi wala siwezi kataa sana. Katulia tu. Na maana nikipiga hapo ratiba ya kuhangaika na msosi haipo. Kwa wale ambao tunaishi kwenye mageto tunaelewa. Ratiba ya kula ukishapiga hapo basi inakuwa imetoka hiyo. Habari nyingine tena kesho hiyo. Tomo anasema, nikatulia. "Nataka nijue sana hiki kitu mama unataka kuniambia. Nataka kujua sana." Huyo mama akaniambia, "Hujashtuka nilivyokuambia na mazungumzo na wewe? Ukajiuliza maswali mengi kijana wangu, usijiulize sana. Najua unafanya kazi. Sijajua mkataba wako na mazingira yako ya kazi. Ila nachojua umetoka chuo. Upo katika harakati za kupambana. Mimi sio kwamba nataka nikutoe uliko nikupe kazi. Hapana. Lakini na jambo naomba unisaidie." Nikamwambia, "Mama, jambo gani?" Nikisema jambo gani, na mimi yani niko na msisitizo wa kushanga, "Jambo gani?" Akaniambia, "Hata sio mambo mengi sana. Ni mambo machache." Nikamwambia, "Ndio mama." Akaniambia, "Jambo la kwanza ni kuhusu binti yangu." Nikamwambia, "Ndio mama, nakusikia." Akaniambia, "Binti yangu ameathirika kisaikolojia. Hayuko sawa. Lakini zaidi ya hivyo, ameathirika na madawa ya kulevya. Mapenzi yamemvuruga, yani ni mtu ambaye amevurugwa kabisa. Hayuko sawa.
unaona tunaenda naye hivi, unaona tunaendea kumfurahia kwa sababu ya mabadiliko ambayo amezidi kuyapata. Lakini namjua binti yangu, ni binti mwenye akili na uwezo mkubwa sana, na amekuwa na ndoto, lakini ndoto zimevurugwa na mapenzi, ndoto zimevurugwa na madawa ya kulevya, ndoto zimevurugwa, hayuko sawa. Haya yote anatueleza ndugu yetu anaitwa Tom, maneno ambayo huyo mama alinieleza. Nikamwambia, sasa mama nasaidiaje mimi? Mimi nasaidiaje? Kwa sababu najua mtu kama huyo anahitaji msaada wa madaktari na watu ambao ni washauri, wanasema ameshampeleka sui soba huko wapi, ameshampeleka, na naamini pia kwa marafiki wa karibu aliokuwa nao wanaweza wakawa ni watu ambao wanamjua wakamsaidia katika hali anayopitia kwa kumpa kampani. Ndicho ambacho nakijua. Kwa nini mimi? Ni kwa nini mimi nionekane naweza kumsaidia huyu msichana, na kwa msaada upi ambao naweza nikamsaidia? Swali nilimuuliza mama. Nikamwambia, mama, msaada upi ambao naweza nikaufanya wa kumsaidia binti yako? Mimi sijui kitu. Si mtaalamu wa vitu vingi. Na ni kweli nimesha kuwa na marafiki ambao wengine waliacha vyuo, wengine waliacha huko hata nikiwa na elimu huko ya sekondari. Lakini walikaeje sawa, walihangaikiwa na wazazi wao na familia zao, na sisi marafiki kwa sehemu tulishiriki. Sasa mimi naezaje kumsaidia? Akasema, na ndio maana macho yangu yamekuona wewe, na mimi ni mama mtu mzima. Ninapotazama najua nini ambacho nafanya. Mimi nitakulipa kwa hiki ambacho utafanya. Sio kwamba atakuwa na napoteza tu muda wako. Nitakulipa. Nikamwambia, mama, ni kazi gani ya namna gani? Akasema, ninachohitaji mimi kutoka kwako, naomba uwe na urafiki wa karibu na binti yangu. Urafiki? Kwa hiyo huyu mama siku zote anatabasamu, njoo upate chakula, njoo. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananivuta huku. Sasa mimi nakuja na urafiki na msichana huyu. Yani kwanza hata sije kuwaza yani. Yani kwanza yani ni kibinti fulani hivi chembamba cha ovyo ovyo yani. Sasa namsaidiaje? Huyu mama aliniambia maneno haya. Najua ni ngumu, na unajiuliza kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Pengine utakuja kujua hapo baadaye. Lakini pengine sasa hivi hautaweza jua. Ila mimi kama mama naona binti yangu nilimtenganisha na marafiki wengi, kwa sababu marafiki zake wengi ni watu ambao wapo kama yeye. Yaani makundi ya madawa ya kulevya alivyojiingiza huko, ndo ana marafiki wengi wa hivyo. Kwa hiyo akipata chance unamwamini rafiki yake, inatokea hivyo. Na akaniambia alikuwa na rafiki binti, rafiki ambaye nilikuwa namwamini, lakini hakuwa na nguvu za kumcontrol, kwa sababu alikuwa ana maamuzi zaidi yeye kuliko rafiki yake ambaye nilikuwa namtegemea, ambaye yeye nilijua ana uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku rafiki yake naye akawa anaburuzwa na binti yangu, kwa sababu namjua. Sasa nikamuuliza, mama, kwa nini mimi? Yaani kama kuna watu wameshindwa, kwa nini mimi? Na mimi najijua, mimi ni mtu mwenye jaziba sana. Yaani mimi mtu akinizingua kidogo, sitaki kabisa mambo ya upuuzi. Sema tu nateswa kwenye eneo tu la mapenzi kutoka kwa Maria, lakini kwa upande mwingine niko vizuri kabisa na misimamo yangu na maamuzi yangu pia. Na sipendi mtu ayumbishe kichwa changu. Sasa naezaje kumsaidia huyu msichana? Thomas anasema, huyu mama aliniomba sana. Akaniambia, naomba unisaidie. Mimi nilimwambia, mama, sijui nini ambacho naweza nikamsaidia. Na ukiniambia kwamba utanilipa, yani mimi unilipe kwa sababu ya kumsaidia mtoto wako mwenye matatizo, takuwa na nakosea. Wewe nipe maelekezo, kama naweza nikafanya kwa sehemu yangu, nitafanya kwa muda wangu wa ziada. Kikubwa labda ni nini? Huyu mama hapo akaniambia, kikubwa ni kwa range siku unamtoa, mnaenda sehemu mnakaa. Nakuona una uwezo sana, una akili sana. Kwa sababu kwa siku hilo ulipata nafasi ya kuzungumza na binti yangu. Alikuja kuniambia, mama, yule ni mshauri wa mambo gani? Anashauri vitu gani? Mbona kama anaanza kunishauri shauri mimi?
lakini unekana kuna vitu ulimwambia kwa ghafla vikamuingia kichwani, kwa sababu akawa anasema eti mama naweza na mimi nikarudi shule. Yule rafiki yako ameniambia naweza nikarudi shule. Kwa hiyo una kitu ambacho unaweza ukapanda kwa binti yangu, ukaondoa ule ubaya mwingi ambao umepandwa ndani yake, na uzuri na kujiamini kukaamka tena. Mwanangu sio mtu wa kusikiliza mtu kwa hali aliyokuwa nayo. Tuna maprofesa kwenye familia, hakuna sentensi mwanangu anaweza sikiliza mtu. Zaidi ni mtu wa jaziba. Lakini wewe umezungumza naye kwa muda mfupi, lakini sentensi zako zimekaa ndani yake. Nisaidie mwanangu. Ni binti yangu nampenda sana. Na najua alichokuwa nacho ndani. Ana moyo wa kipekee sana. Nisaidie. Tomo anasema huyo mama alizungumza mpaka machozi yanalengalenga, yani macho yake yanalengalenga machozi. Akaniambia nimeteseka. Nimehangaika na binti yangu, nimeteseka. Nilivyoona dalili njema baada ya mwanangu kuniambia mama anaweza kurudi shule, ikanifanya niseme wewe unaweza kunisaidia. Kwa sababu nimetokea kukuamini. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Thomas. Mwana